Na moja kwa moja ni kwamba wakulima wa kahawa kutoka kaunti ya Nyeri wamepinga vikali ushuru unaopendekezwa na serikali kwa bidhaa za kilimo wa 5% ya mapato ya mkulima. Na wakizungumza katika uga wa Karatina wakati wa mkutano na waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui, wakulima hao walisema kwamba serikali imeshindwa kutimiza ahadi ilizotoa kwa wakulima wakati wa kampeni. Viongozi pia vile walisema kuwa tayari wakulima wanatumia hela nyingi sana kuzalisha kahawa na hivyo haitakuwa bora wakitozwa ushuru huo. Na kodi hiyo inayopendekezwa na waziri wa fedha Njuguna Ndungu inanuia kumtoza mkulima shilingi 5 kwa kila 100 ana upata kutokana na mazao yake. Waziri Chelugui aliahidi kuwasilisha kauli hizo kwa serikali kuu. Tulikuwa tumeahidiwa 130 shilingi. Ni kweli wa kulima. Lakini kutoka kwa dhati ikajeka shilingi 10. Na tukaambiwa tumepata soko Seattle in US lakini it didn't fulfill. Waziri hao wa kulima nimewasikiza na wamesema ile pesa wanapewa Sherry Fund, wanataka isiitwe Sherry Fund, iwe guaranteed minimum return na inalipa tukianza 80 shillings, tukiendelea inaenda ikiongezwa. Kwa ile pulping unit, you should be given a receipt, a voucher of your coffee na una haki ya kupokea shilingi 40. Ya pili, hii kahawa itashagwa. Sikia, hold. Sikia. Our CS, ikiwa siyo 8, apana. Ikiwa siyo 8, apana.